Binafsi napata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha kuogelea taifa, aweze kutuambia kile ambacho kwanza kitu kipi ambacho wamekiona kwa msimu huu wa mashindano katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia atuambie mpango wao kwenye mashindano yanayofuata ni upi zaidi, ili kuhakikisha vipaji mbalimbali vya vijana ambao pengine wameonekana katika mashindano haya vinaweza kuendelezwa. Kwa kweli tathmini ni yani, maandalizi yamekuwa mazuri, mashindano yamekuwa mazuri sana, uwakilishi umekuwa mzuri sana. Tuna vilabu nane ambavyo vimeleta waogeleaji kati ya vilabu 15 16 kwenye asilimia 60 70 hiyo, lakini vile vile umri kuanzia miaka 8 kushuka mpaka juu tumewakilishwa vizuri, kasoro tu wanawake miaka 16 17 kwenda juu ndio tumewakosa, lakini kwamba ni mashindano ambayo yameandaliwa vizuri sana, yamekuwa na nidhamu ya kutosha mpaka sasa hivi. Ukiangalia mpangilio, ukiangalia marefari, makocha, officials na udhamini, vimefurahisha sana. Bila shaka mlikuwa na malengo ya mashindano haya, pengine mpaka sasa malengo haya yamefikia kiasi gani? Asilimia kubwa ni kuona kwamba cha kwanza lengo ni kuhakikisha kwamba kalenda ya chama cha kuogelea inafanyika na inatimizwa kama ilivyopangwa. Kwa katika kalenda ya mwaka huu tumepanga mashindano ambayo yameanza kufanyika, hii ni la pili, kwa hiyo bado tuko kwenye mwendo mzuri wa kukamilisha kalenda. Ya pili ni kuona kwamba vijana wanaokuja hapa wana uwezo wa kutosha. Haya mashindano ya TALIS yana qualifying time. Kwa hiyo wengi waliokuja hapa wamequalify na tumeona baadhi ya rekodi zimevunjwa, imewekwa rekodi mpya za TALIS, za mashindano ya TALIS. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri kuona kwamba huu mwaka mzima umekuwa ni wa maandalizi na vijana wamejiandaa kuvunja hizo rekodi. Mara baada ya mashindano kumalizika, sasa mpango wa chama ukoje kwenye kuhakikisha pengine mashindano kama haya yanaendelea kutoa vipaji kwa vijana? Baada ya TALIS sasa hivi yaliyofanyika, yanayofuatia ni ya Mwanza tarehe 18 19 itakuwa ni Mwanza Swim Club. Kwa hiyo ndugu wapenzi wa mchezo wa kuogelea tukutane Mwanza Isamilo huo mwezi wa tatu. Baada ya hapo tutakuja national, mashindano ya taifa ya kuogelea. Baada ya hapo FK Blue Marlins nao wana mashindano ya kuogelea. Kwa hiyo vilabu vimejikimu mwaka huu kwamba lazima viandae mashindano kufuatana na kalenda. Kumekuwa na taarifa ya mpango wa chama kuhama kutoka kwenye chama kuja kwenye shirikisho, pengine mmefikia hatua gani mpaka sasa? Okay, kawaida kwa sheria ya Tanzania ni kwamba chama kuwa shirikisho ni lazima kiwe na vyama vya mchezo 15, maana katika mikoa 15 ya Tanzania. Kwa sasa hivi Tanzania mchezo wa kuogelea huko katika mikoa 7 tunavyofikiria sasa hivi, tunavyo tulivyo sasa hivi, kwa maana ya ukihesabu Zanzibar, ukahesabu Dar es Salaam, ukahesabu Morogoro, ukahesabu Arusha, ukahesabu Moshi, Kilimanjaro, Mwanza na Geita. Na sasa hivi kuna branch Dodoma imefunguliwa, kwaona Dodoma ipo. Kwa hiyo tunaenda vizuri kufikisha nani 15 mikoa 15, lakini kwa special dispensation tutataka tuombe kwamba tuweze kuwa federation, kwa sababu huu mchezo sio mchezo ambao unacheza sehemu zote Tanzania. Kwa hiyo tutajitahidi kwa hilo. Wakati fani mlikuwa na taarifa ya kwamba mtakwenda kushiriki mashindano ya Jumuiya Madola, mpaka sasa pengine mmefikia hatua gani? Lakini pia tuambie, tayari mmeshapata wachezaji ambao watakwenda kutuwakilisha katika mashindano hayo? Tumefanya preliminary selection ya wachezaji 11 ambao wanafanya mashindano, lakini mwisho wa siku mwezi wa tano tutakuja kupata mvulana mmoja na msichana mmoja ambao watawakilisha Tanzania. Hawa ambao wanakwenda kutuwakilisha wanakuwa kwenye mashindano haya, ama kuna mashindano mengine maalum tayandaa kwa ajili ya kuwapata hao wachezaji? Wengine wameshiriki mashindano haya, lakini la muhimu ni lile ambalo ni la shindano la taifa, ambao wote watatakiwa kuja hapa kwa ajili ya kufanya mashindano. Mwisho sasa, kama chama tuambieni kwa namna ambavyo mmeyapokea mashindano haya mwaka huu, lakini pia mipango yenu kwa miaka ya baadaye. Mipango yetu inavyoendelea ni vizuri, kwa sababu cha kwanza kama chama ni kutoa audience, ni kutoa nafasi ya vyama hivi vilabu kufanya mashindano. Lakini vile vile ushirikiano ni mkubwa sana na serikali kwa sasa hivi, kwa maana mchezo wa kuogelea sasa hivi umeshaonekana ni mchezo ambao una matumaini ya kuleta medali hapo baadaye. Kwa hiyo ni mchezo ambao sasa kama chama tuna ushirikiano mzuri na serikali na wadau, wazazi ambao wanaleta watoto wao, na sponsors, unaona sasa hizi wameanza kuongezeka kwenye huu mchezo. Kwa hiyo ni vyema tu niseme kwamba tunazidi kufanya vizuri.
umetaja ushirikiano kutoka serikali ni wazazi. Pengine kuna changamoto ambayo unasema da kama mwenyekiti hii ni changamoto kubwa sana kwenye mashindano makao. Changamoto ni swala la camp ambalo sasa kwa sababu vijana wakishafika miaka 15, 16, 14 wakaibuka sasa kuwa professional wanahitaji muda mzuri wa kuweza kukaa sehemu waka train vya kutosha. Kwa hiyo tuna challenge hizo ambazo zinaingiana na masomo yao. Na inakuwa ni challenge kidogo katika hilo. Sasa huwa mnafanyaje kama uongozi? Ah, tunasubiri tu muda wakifunga, wakiwa likizo ndio tunaweza kuweka kambi. Na hizo ni hisia za mwenyekiti wa chama cha kuogelea taifa. Wamezungumza mipango yao kama chama na kwa namna ambavyo wameyatazama mashindano ya msimu huu. Lakini kubwa wamezungumza kwamba kuna mashindano mengine yatakwenda kufanyika baadaye kule mkoani Mwanza. Lakini pia yapo mashindano ya taifa ambayo yatafanyika pia kwa ngazi ya taifa katika jiji la Dar es Salaam. Mengi amezungumza lakini yote yakiashiria ni mipango ya kile ambacho wamekiona kwenye mashindano haya hasa kwa rekodi mbalimbali ambazo zimewekwa na vijana kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Othman Kinyando.